Haya, leo ni siku ya kwanza ya shosho kuenda na SGR. Umeipenda? Nimeipenda. Sana. Ni nzuri, ni starehe sana. Lakini this time tumekuja, tuko na mask. Kwa sababu ya corona, tumesanitize mara kadhaa. Kabla tuingie. Imagine. So hiyo ndio tunaondoka saa hii ni saa 2 asubuhi. Amen. Ndio mogibi iko karibu kuanza. Sawa. Today is an exciting episode. We have my grandma's first visit to Watamu, and it's her first time to use the SGR. She was so excited. Totally worth it. Nikatoka asubuhi mapema. Nikaja wapi kupanda gari ya moshi. Nika wapi? Sio Kimau. Sio Kimau. Nikaona maajabu, manyumba ilijengwa ya station. Na haikuwa before. Na sikuwa nimeona kitu kama hiyo before. Nikaanza kufurahia tu hapo ate hao wamenileta Nairobi gini. Imagine hiyo kitu pale watu wanapandia hiyo gari na wauliza tu kama hujaona hata kama uendi pahali kuja uone. Hiyo ni mambo ya ajabu. Wamejenga vizuri. Wamejenga mpaka unapanda juu. Daka unaenda saa ingine na ile mteremko ile inaenda. Escalator. Yeah? Escalator. Escalator. Jamani hiyo ni kitu ya ajabu. Haya. Kutoka hapo ni kupanda gari inaenda. Inaenda biu na hata ukiwekelea chai kwa meza haiwezi anguka. Haiwezi anguka. Imagine. Inaenda smooth hata kama ni inaenda. Inaenda smooth hakuna tukutuku. Jamani tukaenda, tukaenda, tukisimama, tukisimama Athi River, tukisimama huko kwingine. Tulisimama Athi River, Mtito wa Ndei. Mtito wa Ndei. Mariakani. Mariakani, watu wanaingia wengine natoka. Ni kama matatu. Ni kama matatu tu, lakini matatu inaenda bio, bio. Bio. Bio sana. Kwa sababu matatu inakuanga 80 kilometers per hour. Yeah. Unakumbuka ile speed train ilikuwa inatumia? Ya, nini, speed ile kubwa kabisa ilienda ilikuwa? 105. Yeah, 105. 105. Arafu hiyo gari. Tukaona barabara. Ikakimbia. Nika sika ajabu kwa sababu mimi nilikuwa naendaga Mombasa. Na bus. Na bus. Na hiyo bus tunaingia saa 3 kwetu Nairobi. Tunafika asubuhi. Sasa hii ni bio bio na tumeingia sijui saa 4 6 hours. Hapana tumeingia tumeanza kusonga tukiwa Nairobi 8. Tukafika huku saa 8. Tumechukua 6 hours. 9 10 11 8. 12 1 2 So 8 ndio ilianza kusonga. Lakini kuingia tuliingia mapema kidogo. Watu wakakaa chini. Okay. Hiyo gari tukaingia unafurahi gari inaenda biu biu na usikii kienda. Haya, tukafika town. Sasa kufika town kuchukua gari zingine za kutupeleka pahali tunaenda na kuona kule tutarara. Huko nayo ndio huko. Huko kunaitwa baharini. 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 Ta kule tunaenda kulala ni ma wa. Ma? Wa Tamu. Pahali tunaenda kunaitwa Watamu, huko ndio maajabu tena zaidi. Kwa ajili pahali unaipata, hata unaweza swimu pahali karibu na kule umeenda. Lakini asubuhi ukiamuka saa 2 hivi, hakuna maji hapo. Imeenda na utangoja ikifika tena jioni iko. Actually by lunch time. Lunchtime. By lunch time imepotea kwa sababu niliamka 5:50, 10 minutes to saa 12. Nikateremka, bado maji ilikuwa. The tide was still in.
Mm. Alafu saa mbili inapotea. Sa hiyo tulikuwa breakfast. Eh. Bado inaenda huko by the way. Eh. By around 12 inakuanga imerudi-rudi. Imerudi-rudi. Imagine. Ni Mungu tu. Sasa maajabu ya Mungu iko huko. Unaona maji bali. Bali sana na kule huko imetoroka na ilikuwa. Mm. Na ilikuwa. Na ilikuwa. Alafu imetoroka. Mm. Sasa tukawa tunatoka toka ije kuangalia maji kama imerudi au imeenda hivi hivi. Hiyo ndio maajabu ile tulienda kuona huko. Mm. Hakuna maajabu ingine huko. Ni ate bahari ina unaweza amka ukaipata. Sasa ikifika saa 2 hakuna maji. Mm. Imeenda. Ni kama mtu amechota. Sasa naiona ikiwa bali sana kule inalia inatengeneza white huko almost 1 kilometer away. Awe. Yet asubuhi ilikuwa hapa tu. Ilikuwa tu hapa pahali tuko. Sasa maajabu ni huko. Huko ndio tulienda kuona maajabu ya maji. Na kuna swimming. Kuna swimming. Nimeswim kutoka saa moja. Unakutana na watu wengine huko munasikilizana huko munaongea. Swim. Wow. Ni nini? No, we are recording. Mom is back. Alikuwa ameenda kutembea. Kutembea kure. Bali kure maji imetoroka. Nenda nikapanda. I went. You saw me climb all the way up. No, I didn't. We are recording. Sasa mfurahi atakapoona maji. Watamu kule tulienda maajabu ile iko ni maji mapo ya maji. Maji kipotea. Unaona imetoroka na iona bali. Bali sana. Na ilikuwa karibu na nyinyi. Na toto walikuwa akizunguka hiyo maji. Sasa hata mbwa nikiamka kulikuwa mpaka mbwa. Hiyo sisi kulikuwa na mbwa. Did you see the guy that was walking two dogs? In the water. Tuma mali uso gani? The tide is finally coming back. Listen to that wind. Maji ndio hiyo inarudi shosho. Inarudi. Nimekubali. Sikuwa nikiona kama itarudi. Here's a snippet of the rest of our stay. Wow. Yeah. Mm. Ooh.